Siko namna hiyo. Na usibadilisha simu. Hawa raia ndio walikuandika kazi. Na hawa raia ni watu wazuri kuwafanyia kazi. Usipowafanyia kazi, hao pia ni mbaya. Wanakufukuza asubuhi mapema. Hawa wamekuajiri kazi, umeanza vizuri, panga maneno ya basari, usaidie watoto na ukue fair. Uangalie kila mtu, uangalie kila jamii, wale wamekaa hapa Kipkelion, wote ni watu wako mheshimiwa, uwasaidie na uwafanyie kazi bila ubaguzi. Na utafaulu na utakaa bunge kwa miaka mingi. Usipowafanyia hao kazi, watakuambia nje ni out, sindio? Na inakuwaga namna hiyo. Lakini mimi nakuambia pongezi, umeanza vizuri na jia ni hiyo ya kuwafanyia watu kazi. Mimi nataka nikimalizia, nilete salamu ya mkumbwa wangu ambaye ni kiongozi wetu wa taifa, Rais William Samoei Ruto. Umepokea? Ameniambia nifike hapa, kwanza nitoe salamu, tena nitoe shukurani kwenu, watu ya Kipkelion na watu ya Kericho. Kwa sababu muliamuka mapema, mukatupigia kura, tukapata uongozi, nataka kwa niaba ya Rais William Ruto na mimi, watu ya Kipkelion, niseme asanteni sana, asanteni sana. Thank you very much. Tulishukuru sana. Na munajua ile jamaa walikuwa ametusukuma kwa kona, si munajua? Kama mimi walikuwa amenisukuma sana. Si munajua vile nilikuwa nimesukumwa? Nilikuwa kwa kona. Sasa mimi nasema asanti kwa kunipatia kazi na kuniandika nikuwe mtumishi wenu. Na rais wetu ameniambia nisalimie nyinyi. Nikiongeza juu ya hayo, hapa mambo ya uwakilishi katika Kericho, tumepatia nyinyi huyu waziri anaitwa B. Florence Mbore. Sini waziri wenu? Tumepatia nyinyi huyu PS anaitwa Dr. Rono. Huyu majority leader ni wenu, huyu Aaron Cheriot, na anafanya kazi nzuri. Na hivi karibuni tutaongeza nyinyi hapa kwa sababu nyinyi pia mlituangalia. Na lazima tuangalie mambo yenu, si ndio? Hiyo mambo ya referral, si governor ameongea? Si viongozi wameongea? Kama vile Aaron Cheriot amesema, tuliweka kwa ile kitabu niko nayo. Si kazi yetu ni kufuata kitabu? Kitabu inasema nini? Inasema nini? Inasema hapa? Basi itakuwa namna hiyo. Kwani iko mambo mengine? Mimi niseme hapa katika Kipkelion, tuko na majamii wengi. Na hapa wakati ya kura, wale viongozi tumewatoa kwa mamlaka wa Jubilee walilete uchochezi mingi sana hapa Londiani na kuwatisha jamii ya Wakikuyu ati ya kwamba William Ruto akichaguliwa kama rais atuwatahamishwa hapa. Ilikuwa ni uongo, si uongo? Tangu tuchukue ni miezi ngapi? Miezi ngapi? Kuna mtu ametoka? Mimi ningetaka kuambia viongozi siku ingine, hata kama unatafuta kura, hata kama unachukia mtu, hapana chochea wananchi na fitina na uongo. Na huyu kiongozi aliondoka, aliweka uchochezi hapa katika Londiani, katika Usiangishu, katika Nakuru, na kuchochea jamii ya Wakikuyu na kuwadanganya na kuweka fitina ati ya kwamba Rais William Ruto akichaguliwa atuwatahamishwa hapa. Na hiyo ilikuwa ni mambo ambayo haina msingi. Mimi ningetaka niseme amani iliyowekwa katika bonde la ufa baada ya mkataba wa 2013 baina ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta na William Ruto, hiyo amani itaendelea chini ya William Ruto na Rigathi Gachagua, na ni amani ya milele. Na watu wetu kutoka pale mlimani, wale mko hapa, nyinyi mlidanganywa na yule kiongozi ati mupigie ile mzee ati munaweza fukuzwa hapa, na machifu wakaingilia hiyo maneno kuchochea nyinyi, si ndio? Na nyinyi mkauziwa uoga na Uhuru Kenyatta mkanunua. Mungekaa kama mimi ni mtu ya kuziwa uoga? Adwa nyoba hito mwegoko, mwegoko mwe nyoge mutikana henio na mutikana edelio guoya. Damu ile ya thirikari ya William Ruto lega thiwaga chakubali hau. Mwe kinyere na mukinye
makwiny mugunda ni yanyu guku ni kwanyu na nikumo gutura murutaga wira muthukumaga muthomithie ciana cianyu na gutire mundu ungimuria tondu William Ruto na niye tuli andu aguciaria thayu mwina thayu ka mutire na thayu riu ri mwahenagio muikirie kimundu kigukura kingiamutwarire ku eh na mimi nilimwambia rais mustafa nikamwambia huyu Raila huyu unatuambia tuchague huyu tunamjua na hawezi badilika. Raisa akatuambia atabadilika. Nikamwambia hii mtu ni ule yule wa kungoa leri hajabadilika. Ni ule wa kukataa matokeo ya uchaguzi. Amekataa hajakataa. Si nilikuwa nimemwambia Rais Kenyatta, huyu mtu haezi badilika. Sisi tunamjua. Na sisi tumesema sasa hiyo maneno imepita. Sisi hatuna time ya hiyo maneno wako naye. Lakini huyo mzee wa Azimio ametukosea. Ametukosea sana. Juzi ametukosea sana. Amechukua rais wetu Uhuru Kenyatta. Yule sisi tulimpenda, tukamchagua, akakuwa rais, amri jeshi mkuu wa majeshi yote ya Kenya, mzee wa heshima, akamchukua juzi akaweka juu ya lori. Mliona? Mliona amemweka juu ya lori? Sasa tunauliza heshima ya rais wetu tuliyompenda, ambaye alikuwa anavaa uniform ya kijeshi na kupigiwa saluti na mandege. Huyu mzee Azimio amemchukua, amemchanganya, ndio huyu amemweka juu ya lori. Sasa mimi ninaogopa na mimi ninaona haya. Sababu mimi nampenda Rais Uhuru Kenyatta. Hata kama alituhangaisha tunamheshimu. Ni rais wetu. Tulimpenda. Ni mzee wa jamii yetu. Ni kiongozi wa kitaifa. Rais amempatia mamlaka kubwa ya kusunguka Afrika kulete amani. Sasa huyu mzee akitendawili amemtoa kazi kubwa ya Kiafrika ya kuunganisha Afrika. Amemtoa huko, amemrudisha, amemweka juu ya lori. Mimi naogopa hivi karibuni atapeleka yeye kwa maandamano, akalisha yeye chini ya rami, aanze kusema haki yetu. Wewe mzee Azimio umetukosea sana. Umetukosea. Umekosea rais wetu heshima. Uhuru Kenyatta rais wetu ambaye tulimpenda. Tulimchagua. Tunamheshimu. Rais William Ruto amempatia heshima. Amemtafutia kazi kubwa kusunguka Afrika, kuunganisha manchi na kuleta amani ya Afrika. Wewe umemchukua, umemchanganya, umempeleka Kisumu ati juu ya lori. Sasa wewe, si hapo ni aibu? Si ungetaka rais wetu aheshimike? Kataka rais astaafu vizuri, akae na heshima, amri jeshi mkuu, rais wa Kenya, amepewa kazi ya Afrika, aende Congo, aende Ethiopia, aunganishe Afrika na akae na heshima ya rais ambaye amestaafu. Hiyo ndio ombi letu. Lakini hayo inaendelea maandamano, wacha hiyo endelee, sisi wacha tusukume kazi kwa sababu hiyo ndio kitu ya maana katika Kenya hii yetu. Ya mwisho ningetaka niseme nyinyi machifu, tungetaka kumwambia tumetoa, rais ametoa amri. Mambo ya hii pombe hii. Pombe. Mungangane na hii mambo ya pombe. Hii pombe ya reja reja na bangi inaumiza watoto wetu. Kweli ama uongo? Nyinyi mkae chini machifu. Na hiyo ndio kazi yenu. Hiyo kazi mlikuwa mmepewa ya kuuza Azimio ni kazi ngumu sana. Si ilikuwa ngumu? Kwa kibarua hii machifu watu yangu mimi naonea huruma, hii machifu waliumia sana. Hawa hii watu walihangaika kuuza mzee Azimio, zilikuwa ni kibarua. Sasa nyinyi chizu mfanye kazi yenu, muunganishe watu, mfanye maendeleo, mpigane na pombe, mpigane na bangi. Hiyo ndio kazi yenu. Na sisi kwa utawala wetu katika huu uongozi wa William Ruto hatutatumia hii machifu na polisi kwa mambo ya siasa. Hao watafanya kazi ya maendeleo na kazi ya kuunganisha watu. Kwa hivyo mimi naomba nyinyi mkae na amani na mpendane, na hii serikali yetu ni ya kuunganisha watu, majamii zote, watu wakae pamoja, watu wapendane, tufanye maendeleo. Adwa nyumba izone mwaji kuna damuna. Ni mwaji ikara na adwa ya mwiguane. Na mwedane. Neguo. Na kutile Kenya eno hitu ni mwe. Na rais wetu anataka tukae na amani. Na hatutaki mambo ya ugomvi wa jamii.
na kila mtu afanyiwe haki yake. Huyo mjumbe akipeana basari apee kila mtu. Maendeleo ikija ikuje kwa kila mtu, kwa sababu hii Kenya ni yetu, na tukiishi na amani tutapata maendeleo, tutapata ustawi, na tutakuwa mbele kama taifa. Na kwa hivyo mimi ningetaka niseme asante, kwa sababu tuko na shughuli mingi, tuko na mambo ya fertilizer ambaye tutaenda kuzidua. Tumeleta fertilizer ya 3,500, serikali imelipa hiyo pesa iko juu. Hapa najua mko na mambo ya kahawa na mambo ya pareto, mko na mambo ya viazi, mko na mambo ya maziwa. Hivi karibuni tutafanya marekebisho ya industry ya maziwa, tuitoe kwa ile mtu alikuwa amechukua maziwa yote ya Kenya, turudishe kwa raia ndio muweze kulipwa sawa sawa. Najua huyu jamaa alikuwa anaenda pale Kenya Dairy Board anajipea leseni, anaenda huko ngambo ananunua maziwa ile ya powder 10 shillings, anakuja anachanganya na maji anatuzia 120. Sasa hiyo yote tumesimamisha. Kwa hivyo hivi karibuni tukimaliza mabadiliko, mtaona bei ya maziwa imeanza kupanda. Pia mambo ya kahawa tuko na mabadiliko tunafanya. Kwa pareto the same. So mimi ningetaka niseme asante kwa kutukaribisha. Ningetaka niseme tuko pamoja na tutarudi, na rais pia akipata nafasi atakuja atembee hapa Kipkelion East pamoja na West na Kericho County kwa jumla. Tumekubaliana. Nikirudi Nairobi nimsalimie rais wetu. Nimsalimie. Asante sana. Mungu awabariki. Thank you very much. Asanteni sana. Asante.